Tiao, look at my microphone. Look at where you are. Unaweza kufungua dungu. Fungua kabisa. Thank you.
mheshimiwa. Nani anataka kusikia vizuri mheshimiwa? Bro, peleka mbio hiyo kitu. Haya, nikisema babu sema anajawabu. Bro, babu. Haya, pita na hapa, pita na hapa, pita na hapa. Nikisema babu unasema anajawabu. Babu. Babu. Haya, asante sana. Mheshimiwa civilizer, karibu sana. Haya. Haya, haya, Bangla hoye. Bangla mambo. Mko freshi. Mko ngangari. Wangapi wanasema wanamkaribisha Babu Owino Bangla? Nione, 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 nione. Wangapi wanamkaribisha Babu Bangla? Bangla Tibim. Bangla Tialala. Bangla Umor. Bangla Uchiek. Amba Chiek long name odi yakai. Sasa tukusema hivi. Sisi kama vijana wa chama, wangapi wanasema vijana wote nchini Kenya wako nyuma ya Babu Owino? Wangapi wanasema sisi kama vijana wa Mombasa tutasimama na Babu Owino? Babu Owino oye! Babu Owino oye! Mimi nataka kusema hivi. Kama noma, noma. Kama noma, noma. Kama mbaya, mbaya. Kama noma, tutasimama na Babu Owino, sindio? Leo ni siku ya Babu Owino. Mtakamsema vyake. Wangapi wanasema Babu ange? Babu e? Babu a? Aya, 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 santeni sana. Aya, vijana ria, vijana ra, wazee Tibim, wazee Tialala, wamama ha, warembo mwe. Hey, naona kijana anapiga hapa. Sawa. Aya, iko sawa. Iko sawa. Asante, asante, asanteni sana. Asanteni sana. Iko sawa. Aya. Asanteni sana. Sasa nimeombwa na hao watu wa media, wameniomba kama mtakubali watu wangu. Gari iangalie hivi, alafu mrudi na hii pande kwa sababu ya jua, ili wachukue zile shots zenye wanataka. Ni sawa? Alafu niko na nyinyi hapa leo, nitaongelesha, bado niko na nyinyi hapa leo. Wacha gari iangalie huku, na waomba wale wenye wako nyuma tafadhali.
akishikwa kama amelewa, kufika asubuhi huyo kijana apelekwe nyumbani na apewe sombili ya supu. Sio itakuwa ni sawa? Ni sawa kabisa. Ni sawa kabisa. Sasa kabla niongee watu kabisa. Kabla niongee, tuko na shida hapa ya matanga. Na mimi kuna watu wetu wawili hapa walifariki. Mmoja leo amepelekwa leo. Nitataka nichukue namba ya relative wao niwatumie kitu ya kwanza. Huyo mtu alikuwa mtu wa bodaboda ambaye alikuwa anaitwa Mike. Ni sawa? Wa pili. Sawa kabisa. Jackson. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Ya pili. Saizi hapa. Aya. Sawa, tuwache hapo. Tuwache hapo, sasa tuendelee kuongea kidogo tu. Aya, ya pili. Niko na picha huu mtoto wetu. Huu mtoto wetu kwa bahati mbaya amefariki, ametuacha kama bado yeye ni mchanga sana. Na mtoto akifariki inafaa mtoto ndiye azike mzazi, kwa sababu mzazi alizaliwa wa kwanza. Lakini mzazi asizike mtoto, ni uchungu sana. Lakini Mwenyezi Mungu pia na mipango yake. Kwa hivyo tunamwish all the best, may her soul rest in peace. Ya pili, nataka ni make contribution yangu kwa hii matanga kwanza, kisha huu mtoto waweze kumpeleka nyumbani vizuri. Sawa. Nataka mzazi wa mtoto ako wapi?